Hello? Hello, babe. Haki babe, acha nikwambie nimevaa zile viatu zako za white. Zile mnazita first Air Force. Nimezivaa nikaenda kwa mtu alafu sasa nikateleza nikaingia kwa matope. Haki zinakaa zimeingia kwa matope haki oye. Nizo zimeingia kwa matope. Sasa mimi hata sijui nitafanya aje. Niko hapa mtoni kuja. Shit man. Nini? Bro, man usiki ule demu yangu kienyeji amevaa ile kiatu yangu ile Air Force yangu bana. Air Force. Ameenda nayo mtoni man shit. Air Force. Oh yeah. Unasikia umevaa viatu zangu? Unasikia si nimekuambia. Wewe unajua hizi viatu ni za pesa ngapi wewe? Unajua hizi zinaweza kulipia dawa ni wewe. Unajua hizi si hata badala ungevaa gunboot. Sasa ningevaa si ulisema mimi ni wewe ni kitu kimoja naweza vaa vitu zangu. Ungechukua gunboot zile zilikuwa hapo. Wewe unajua nimevaa hii kiatu wewe unajua hata hii. Unajua hii ni ya kuinherit nilitumiwa na pesa yangu. Sasa ya kuinherit kazi gani? Unashinda kutetesha nini hiyo? Unashinda kutetesha. Unajua hii nilinunuliwa na aunti yangu mwenye anakuanga USA kiatu. Sasa kama sisi tunanunua viatu zingine ni nini unashinda kiteta? Sasa tunanunua na nini? Tunanunua. Sasa unafomea kutafuta pesa wewe. Sasa form ndio gani? Niko na form inaweza kusaidia kutafuta pesa. Ai gani hiyo? Una register na one next bet. Una join na register na one next bet. Unatumia promo code yangu Joan254. Eh? Linki iko hapo kwa nini? Na hii mambo yote unakuanga umenificha. Sasa ni unakuanga kierere, si unajionaga kutafuta pesa. Mwanzo uko na miaka ngapi? Ah, mimi niko na unashinda kuteta kiatu hapa. Niko na miaka 24 and a half na miezi 9. Basi fanya hivi. Na kutumia link ku join u register na one next bet. Na utumie promo code yangu utapata 300 bonus kwa hiyo deposit yako. Ah, sasa si hata utoe hizi tutupe kama sasa sisi tunatupa. Nini unashinda kukulisha hapa kiatu? Hey, kama tutapata. Hata kunishika na unisaidie kunibebeshia maji. Hebu shika. Wewe unataka nipigwe whip na kibe. Hey, acha. Kuja tukaje hiyo one next bet alafu. Na kwa kiatu ni kitu ya kushinda umeteta hapa na uko na pesa.